ningependa sana niweze kuchangia kwenye hilo zoezi. Haya mafupi mimi naona labda sijui nilete hiyo cheki tuweze kuikabidhi. Naomba nichukue hii kwa wapenzi wengine kama wito, wajitokeze nao kuchangia kwa hii ya Simba, kwa sababu naamini kabisa kwamba mazoezi kama haya usajili yanafanikisha kwa pamoja wachezaji kwa wanachama ndio wanaofanikisha zoezi zima la usajili. Kwa hiyo wasisite na wala wasikate tamaa kwamba mama nimeshatoa bilioni 100, basi usajili umekwisha. Hapana, usajili bado. Kama hapa mnapoona tuna gap bado ya kitu kama milioni 300 hivi. Kwa hiyo tunatoa rai vile vile kuendelea kuomba msaada, na wasisite. Tunaweza tukaitwa kwenye boardroom zao kama hivi vile vile, tukaenda tukakabidhiwa. Tuko tayari mahali popote kwa kiwango chochote kile. Asanteni sana. Nimesema kwamba tutakapopata hiyo milioni 100, sasa tuna uhakika la kutembea kifua mbele kwamba mchezaji kutoka Ivory Coast ni mchezaji halali wa Simba. Maana sasa tunaenda kuingia mkataba naye, tunaenda kuingia naye kandarasi. Jina lake nadhani anaitwa Fred Blanyo kutoka Ivory Coast. Frederiki Blanyo. Swala la kusema kwamba ni shilingi ngapi jumla bajeti nzima ya usajili, nadhani hata kwenye kikao cha juzi cha mkutano mkuu tuliweka bajeti vizuri kabisa. Na hizi saa nyingine zitakuwa ni silaha za ndani za klabu, ni silaha tulio kwamba tunasaidia kiwango kikosi cha kiasi gani, nadhani kwa sasa tutaachia sema tu Albert sasa hivi ni 420 million shillings. Tutakuwa tumemaliza kabisa, tutakuwa tumeshafunga zoezi. Sasa tunazungumza 300. Mkurugenzi hapa kwamba singependa kuzungumzia sana kuhusu hilo, na mimi ndio ndio singependa sana kuzungumzia kuhusu hilo, lakini kuwepo hapa kunaashiria kwamba ni mchakato unaendelea. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi kwamba mchakato ulianza tarehe 31 saa 7:30. Kwa maana hiyo tumelidhia kama wanasimba kwa sauli kwa kauli moja, na wote mlikuwepo, nadhani sio wote, wengi mlikuwepo, tulilidhia kwa kauli moja. Sipendi sana za kurudia, lakini tulilidhia mabadiliko. Kwa maana hiyo ni Evans, wewe umetajwa kuwa ni mmoja kati ya viongozi ambao wa klabu ya Simba wanakwamisha mchakato wa mabadiliko ya mfumo uendeshaji ndani ya klabu ya Simba. Labda niseme tu kwamba kwa kifupi si sawa, si kweli, si sahihi, ni uongo. Kwa sababu ukiangalia mchakato mzima, zoezi zima lilivyoanza, nadhani ni mimi niliyetoka mbele na nikaunda kamati ya watu watano kuangalia mfumo huu mpya. Kwa hiyo kama ningekuwa na nia hiyo ana azma hiyo ya kutotaka mabadiliko ndani ya klabu yetu ya Simba, sidhani kama ningeunda ile kamati. Lakini hata ukirudi katika historia yangu ndani ya klabu ya Simba, nimekuwa ni mtu wa mabadiliko toka mwanzo, toka nilipoingia Simba kama mwanachama na baadaye nikawa ni muasisi wa kundi la fans wa Simba, ambalo malengo yake yalikuwa ni hii haya haya, kujaribu kuangalia ni jinsi gani Simba itaongeza kipato na kujiendesha yenyewe. Kwa hiyo na maana hili azma ninayo miaka mingi, na niwahakikishie tu kwamba haya mabadiliko yapo, na mimi kama rais wa klabu ya Simba nasema tena na tena na tena kwamba nitahakikisha, nitasimamia kuhakikisha haya mabadiliko ya mfumo huu wa uwekezaji yanachukua kasi, na nitahakikisha kabisa nakwenda haraka iwezekanavyo ili tuhakikishe sasa Simba inakuwa klabu ya kutisha, si tu Tanzania, Afrika Mashariki, lakini nadhani barani Afrika. Ningeomba miezi mitatu minne wapi niweze kuwatuma mascout Afrika kuenda kutafuta wachezaji bora kabisa, ndio tujipange kwa ajili ya msimu. Kwa hivyo mimi naona nimejibu swali.